ikiwa na wewe nitakuchukua nikulete kwangu ati tusiwe sasa tatatuna amani sisi wawili. Hiyo itakuwaje? Na niulize. Last time tuliongea mambo ya pombe. Uliacha. Bado nasumbuka kidogo. Lakini sasa hiyo ni hiyo, that's my discipline yangu mimi mwenyewe nijipange. Asilikuwa tumeongea. Kwa nini tena unirudi? Mimi nataka kusema ukweli. Kuna saa zingine nasukuma mpaka naona nimerudia kidogo. Lakini by and by nitaacha kabisa kabisa, kama sasa nafikiria sitaiguza tena. That's a promise. We have a lot to think about. Yeah, but first get settled. You have to know me. Naona sijilaumu sana. Ni sawa, niliamka mapema nikasema nijiekelee kidogo. Mhm. Usingizi akanipata. Ni hizo mafikira. Unakifikiria sana, unajua hata unachoka kile. Na umekuja kurelax, umekuja kuniona. Sasa ukija kuniona tena ukuje na mambo nyingi, hata mimi mwenyewe sitafurahi. Ah, sawa dad, relax. Tiara, relax. As na hiyo mambo sasa umalize. Ndio na mimi nimalize niji sort. Mama ni kujikaza. Hiyo ndio hiyo. Ndio hiyo. Nataka pia ujikaze. Sawa sawa. Okay. Wewe ndio. Sawa. Kulize, Lucia. Niangalie, mbona unitesa hivyo? Mbona hivyo? Mbona ukanilipa na maovu, Lucia? Seriously, mimi ninakukalia na watoto kama watoto wangu. Mimi nimekutenda mazuri, ukanilipa na mabaya. Seriously, Lucia, hiyo siku ulinitendea hivyo, nilikuwa nimekutia, Linus. Lucia, hata hukunihurumia. Mimi si dadako. Usia niangalie. Niangalie uniambie. Mbona ukanitenda hivyo? Ebe nisamehe tu. Nilifaa tu nifanyiwe hivyo. Kweli. Nilienda kama wazimu na huku kwa barabara. Isipokuwa ni Linus, hata sijui wangejua niko wapi sahi. Sio kupenda kwangu. Kwa nini, Lucia? Nisamehe tu. Hata pesa yangu ulichukua yote kwa bag. Sio mimi. Hukutaka kudanganywa na shetani. Hapana. Hukutaka kujua kama nilikuwa nimetumwa. Lucia, mbona hauna huruma na mimi? Yale yote nimekutendea haki. Ai, Lucia, hata kama nimeokoka ninaumwa. Mimi ni binadamu, niangalie. Kwa nini ukanitenda hayo? Kai, Lucia. Nisamehe na kuomba. Uniambia hivyo. Ni mambo gani ulikuwa unaniambia jana ya bisho? Hii mambo ya huyu mama. Hii. Anasema tu Mungu alimuonyesha. Kuna mama anakuzunguka zunguka. Kuzunguka kama nyumba ama kulizunguka mimi mwenyewe? Hapo ndio sikuelewa, lakini sio kwa uzuri. Asa hiyo ninajua ni kama spirit yani. Anyway,
Kuna kitu siku kuambia. Jana wa Ria alinipigia. Kabla nikuje. Oh, waigia? Mimi nilishtuka. Sijui kuwa na namba yake. Ashangaa alitoa namba yangu wapi. Hata mimi nashindwa. Hakuwa kuna namba yako? Nilimpatia, nilimpatia. Anyway, alipiga akasema oh. Uko sawa. Amekuwa akikuangalia. Anatupenda. Na yeye ni kama mama yangu. Hiyo tu kusema kila kitu iko sawa. Sasa nikachaka tu. Hata dia huyu. Karibu. Habari ya asubuhi. Nzuri sana. Yeah. Imagine. Unajua mimi niko napita hivi. Nikuwa rai, unajua leo mimi ndio naenda kuosa kanisa. Eh. Sasa mnakula. Fanya hivi. Chukua Mike. Chukua kikombe na hapo. Ni breakfast sasa. Ukuje pia upe. Wewe. Hey, acha nikuje. Karibu sana. Mimi nilikuwa napita leo ni siku yangu ya kuosa kanisa. Oh. Sasa nikasikia kijana anasema, unajua yule kijana mzee alikuja. Nikasimama sasa nikauliza ati Mike nikasema sasa mimi nikienda mahali naenda na Mike akirudi kule kwanza msalimie si nimemsalimia nimekuta mkunjo chai sasa karibu chai asante sana sasa nikajiuliza na Mike kama alikuja jana si sahi anaweza kuondoka bila kuonana na yeye si nakwambia ukaona vizuri ukuje umsalimie kwanza si ndio sasa habari yageshuka Aya, unajua kikisuka ni Nairobi. Unajua kikisuka ni Nairobi? Nairobi iko sawa. Eh. Hey. Okay. Niambia ulimpigia jana. Jana? Nilimpigia nani? Mike. Nani mlio? Si naniambia ati ulimpigia simu jana. Tuliongea mchana hivi. Tulipigia simu, tulipigiana simu. Lakini huku ati na shida yote. Hata ile ninashangaa ni unajua siku najua uko na unakuwa na namba yake, lakini vizuri. Sasa namba yangu nilipata wakati gani? Si namba ya mtu hata mtu akitaka namba yako ataipata tu hivyo. Hata mtu mwingine akipata namba yangu, hata nilikwambia aje hiyo namba usave. Ulisave? Ndio nilisave. Juu sasa niliona watu kuongea ni mzuri. Najua kuna kitu inazafanyika kwangu. Kwa Gabriel hilo. Unamwambia. Tunaangaliana vizuri. Duko hivyo hakuna shida yoyote.
Sasa mimi kazi tu yangu ile tu nilikuwa nasoea. Kija tu hapa namfulia. Napika. Hata ningekuwa nafikiria nitaingia saa hii. Sikujagi mkono tu. Oh. Ni vizuri unasaidia mzee hapa. Si ndio? Sasa hii ni yake yote ama namna gani? Na wewe unaendelea aje? Mimi niko salama kabisa. Mimi sina shida. Siku hizi ni biashara ama unazunguka tu? Kuzunguka aje? Kuzunguka tu maybe kwa kijiji. Hapana. Ni siku hizi sana sana nikija kwa mzee. Bado sijaacha kuuza nini? Maovacado pale. Nikiwa na hiyo time naendaka pale na nasianika. Nasianika hapa. Kuzunguka unajua kuzunguka ni namna gani? Unajua kuzunguka ni hapa ageingiza nini matusi. Mimi mtu kama mimi kuniambia hivyo. Na kuna matusi kidogo naingia. Hadi mambo mengine tulikuwa tunaongea. Ndio nashindwa. Mambo ya nini? Unasunguka. Tulieni sasa. Hakuna haja ya kulia tena. Makosa kama imefanyika tutarekebisha. Ruhusia. Huyu ni dada yako. Na itabidi tu uombe hii familia msamaha. Ili uweze kusamehewa mbele zake Tabi na Mwenyezi Mungu. Chris. Nimekubali nimekosea. Nimefanyia dada yangu mambo mabaya. Na hata watoto wangu nisamehe. Nisamehe turudi vile tulikuwaga mbeleni. Chris, nimeamua kubadilika kabisa. Na sitarudia hayo maneno tena. Nimesikia. Ningependa pia utumbu mbele zake Mwenyezi Mungu. Uweze kusamehewa makosa yako. Na hii mambo ya kwenda kujingisha na ushirikina, pia hii ukome na uokoke. Uone ya kwamba Mungu huwa anatetea watu wake. Na uweze kusimama na kazi ya Mwenyezi Mungu. Na zile pesa ulikuwa umepeleka kwa mganga ziweze kufunguliwa. Kwa sababu maandiko yasema hivi, wanaomtegemea nguvu za mwanadamu atakuangusha, atakuaibisha. Ruhusia, wewe ni dadangu, angalia kenye umefanyia Tabi na dadako ni aibu na umekosea. Sasa ina faida gani kwenda kwa mganga? Umepoteza yote. Mpaka kile kidogo ulikuwa nacho kimeishia kwa mganga. Angalia, unasaidiwa na usaidiki. Kwa sababu wewe uliamua kutumia nguvu za uchawi na ushirikina. Yote ni bure. Badilika na mtegemee Mwenyezi Mungu. Badilika Ruhusia. Kenye umefanyia Tabi, mimi kama bwana yake sijafurahia. Na itabidi uombe msamaha. Chris. Nisamehe. Nimekuahidi sitarudia hiyo maneno tena. Muombe Tabi dadako msamaha. Wewe umenisamehe. Muombe Tabi msamaha kwanza. Alafu tutaitisha msamaha.